Happy New Year manze, tuko na chairman wa gospel in Kenya. Ni in Kenya man in East Africa? Chairman wa gospel music katika East Africa, Central Africa, South Africa, West Africa, na sasa nimeanza kuingia North Africa. Na pia naona kwamba you are the most umesema the most handsome gospel yani wacha tu nikwambie, yani mimi I am the most handsome. Most handsome. Yani kijana tall handsome. Yani hapa bana. Gospel iko blessed. Nimeona umekuja kwa event kuvukisha mwaka. I mean, ilikuwaje ukaitwa hapa? Asi hapa walikuwa wanatafuta wale wasanii trending, wale wasanii ambao wako na impact, wale wasanii ambao yani wale gospel music watu wakisikia wanakuja because they want kuona anointing. Najua hapa hawangeniweka hapa kama ningekuwa siko. So wameniita kwa sababu na nasikia sasa hivi wamesema nataka mimi nifunge show. Sasa najua nafunga kwa sababu wanasema chairman ndio chairman bana. So chairman unamaanisha wale wasanii wote wameperform hapa wamekukatendrizia? Of course mimi ni chairman wao. Those are my curtain raisers. Wote hawa vijana wadogo akina Masterpiece akina nani? Mimi Shiro GP ni mdogo. Huyo mimi muulize chairman ni nani? Shiro GP anaheshimu chairman. Kwani mnamaanisha Shiro GP ni mkubwa kushinda chairman? Wewe. Hatujasema hivyo. Mimi sikumlipa. Shiro GP alikuwa anataka kuimba na chairman. Yani yeye alikuwa ni dream come true Shiro GP kuimba na chairman. Shiro alifurahi sana. Shiro GP muongeresha atakwambia alifurahi sana kuimba na Ringtone. Ilikuwa Shiro GP ni mfani na ako na energy excess, so tuseme ilikuwa mzuri sana kuimba na yeye. Ilikuwa vizuri kuimba na yeye kwa sababu ni mtu, yani Shiro GP ni anapenda art na muziki. Mbona ukachagua Shiro GP si wasanii wengine? Kwa sababu Shiro GP ni mrembo na ameokoka ya ukweli na anapenda Yesu. Hata ukiona venye ana dance ni kama mtu amelewa na hajalewa. Yani Shiro GP ni ule mama mwanamke ambaye amelewa na Roho Mtakatifu. Okay, chairman, kuna news imekama up saa hii tukiwa tu hapa that Eric Omondi, the president of comedy, na Bien wa Sauti Sol wamekuwa involved in a fight. Nataka kuambia nini kuhusiana nayo? Wamepiga jaribu pale. Nataka kuambia Bien na Eric Omondi kwamba wao wanafanya kazi mzuri. Unajua watu ambao wanafanya kazi za shetani, mambo zao zinakuwa ni vita, kugombana, vurugu, hiyo. So hiyo ndio matunda yao. Kwa sababu wangekuwa wanaogopa Mungu, hawange kugombana na kupigana in public, watu wazima. Eric Omondi nasikia ako kama 45 years old, Bien nimesikia karibu anagonga 50. Hao ni watu wazee, yani young ancestors wanapigana in public. Sijui watoto wadogo kama mimi kina bahati tutafanyaje? So nataka kuwatumia message gani kuhusu hiyo fight yao? Nataka kuambia Bien because si fight imeanza, imekuwa na online drama. Erika akiita Bien kipara, Bien akisema Erika amechanganyikiwa, vitu mingi sana. Alafu mwisho ameweza kupatana na kupigana. Eric Omondi, nataka kuzungumzia Eric Omondi kwa kamera. Eric Omondi. Eric Omondi, wewe ni mtu mzee sana. Una miaka karibu 50. Bien, wewe hata najua umegonga 50. Nyinyi ni watu wazee, nyinyi ni young ancestors. Mukipigana in public, vitu ambavyo mungeongea kama watu wazima, mnafundisha watoto wadogo kama sisi tabia gani kweli? Watoto wadogo wachanga kama sisi. Mimi nimezaliwa 94, sisi ni watoto wadogo ambao tunataka nyinyi mkue example. Eric Omondi wewe ni mzee sana. Yani tumekasirika sana. Sisi kama gospel music tunashutumu vitendo vya kupigana kwa sababu mnaweza ongea mtoke muambie watu. Sisi tunawaona kama wakubwa wetu, young ancestors, mnafaa kutuonesha the right way. Mmekosea sana kupigana in public, mnatufundisha sisi watoto wadogo tabia mbaya. Hapo kwa Eric bado juzi alikuwa na press conference kubwa sana na because last week ulikuwa umetuita kwako, tukakula mbuzi, tulikula nyama, tukakula kuku actually, na tukafurahia sana, tukasema asanti, na tukajibamba tu sana. But Eric akasema hapo ulituita si kwako, hiyo ni nyumba ya Airbnb. Unataka kusemaje kuhusiana naye? Eric Omondi ni mtu ambaye hajawahi own kitu, hajawahi own hata ploti. So haelewi mambo ya manyumba na mashamba. Mambo ya manyumba na mashamba achia watu ambao wako na manyumba na mashamba kama sisi.
Ukitaka kuongea mambo ya apartment na malis ambazo za kulipa rent magorofa, uliza Eric Omondi. Sasa Eric Omondi aamini, nilisikia akisema mkisi kama mimi anawezaje ishi Runda. Najua ni mbaya sana kwa sababu Eric Omondi alisema mimi naishi Jogorod. Nikamwambia Jogorod kunaishi binadamu. Na mafans wangu wengi, actually nataka kushukuru Eric Omondi, tangu aseme mimi naishi Jogorod, mafans wengi sana Jogorod wamenipenda. Wamesema yani Ringtone wewe ni wetu. So hata hapa kwa hii event, mafans wengi sana wametoka Jogorod kwa sababu wanataka kuona mtu anaishi kwao. Yani na mtu amewakubali kama mimi. So ni ukweli unaishi Gongro? Nini Jogorod? Mimi naishi Runda, lakini nilikuwa naishi Komarok. Jogorod nishaikuwa na biashara. Mimi niko na biashara mingi. Sitaki kuambia Eric Omondi vile vitu nafanya. Mimi nafanya biashara mingi. So Jogorod nimekuwa na biashara. Biashara legit? Mimi nimeokoka na wewe ngafanya business legit? Mimi ngafanya business legit ya mbinguni. Mimi kaokoka sana. Yani mimi ukinikata hivi damu ya Yesu inatoka. Mimi ni mtoto wa Yesu. Uliweza kuwina the best gospel artist in Kenya. Yes. Kwa Fema Awards. Yeah. How is the feeling? Feeling ni mzuri kwamba wananikubali, wanasema Ringtone anafanya kazi mzuri ya kukandamiza akina Willy Paul, ya kuwakandamiza akina Bahati, na wote kuambia kwamba wamefanya mchezo sana mbaya kwa kutoka kwa Yesu. So wamenitia moyo. Sasa juu wamenipea award kwa kuwakandamiza na kuwavurusha na kuwavuruga akina Poze. Sasa nitawavuruga zaidi, ndio next year niweze kupata award 2. Sasa nitawavuruga sana. Willy Paul nimepewa award kwa kuwakanya na kuwagombanisha. Sasa mwaka huu mtaona nitawavuruga vibaya sana kwa sababu gospel imesema nafanya kazi mzuri. Nimekuwa voice. Alafu chairman, tukiwa tu hapo kwa Willy Paul, ndio ulicomment kwa issue yake na Diana. Juzi ametoa barua ya koti. Koti ya Diana Afunguka. Bado hajaikuwa down. Unazungumzaje? Mimi sitaki kuingilia mambo ya Diana na Willy Paul. Imeshakuwa mambo ya kotini. Mtu kama ambaye anaogopa Yesu, anaogopa Mungu na anaogopa sheria. Mambo yameenda kotini, sheria inasema watu wasiongelee mambo ya kotini. So sitaongelea mambo ya kotini. Ringtone mwaka 2021 umeweza kufanya collabo mbili na Rose Muhando. Mbona Rose Muhando? Rose Muhando tulifanya collabo moja ya kwanza ambayo inaitwa Yesu Angare. Watu ambao hawataki Yesu Angare wakaungana na wakaweza kutoa huo wimbo kwa YouTube. Tukasema kama mnataka Yesu asingare, sisi ambao mnajaribu kututolea wimbo sisi ndio tupo. So ilikuwa yani walitoa ule wimbo, tulifanya collabo moja. Walitoa ile nyingine na nilikuwa nimespend kama 3 million, nikataka kuwafundisha adabu, kuambia mimi afadhali nikae uchi lakini niwekeze kwa nyimbo za Mungu. So ndio nikatoa hiyo nyingine. Hata wakaona aibu wakajaribu kurudisha, hata nikamwambia ni sawa tu. Album yako lini chairman? Album yako lini? Next year mambo ni makubwa sana. Yani mwaka huu mambo yatakuwa makubwa, na waomba kwamba mtaniruhusu, naambiwa ni kwamba ni nafasi yangu kuingia stage. Kuna Justina Siokao ambaye analifanya 2020, akafanya 2021 na akafanya 2022. Hizo ni ngoma zinaitwa hivyo. Na akasema ule mtu anamsumbua sana hii town ni gospel ni chairman wa gospel Ringtone Apoko, na angependa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na yeye. Unamwambiaje kuhusiana nayo? Justina nani? Siokao. 2020. Okay, mimi kwa kusema ukweli sijai msikia. Ni Justina Koikau. Okay, mimi simjui Justina. Nimetumiwa clip juu ya mdada, nimeambiwa sijui anaimba. Mimi sijasikia nyimbo zake. Nitaenda kuchunguza nyimbo za huyo Justina Kioko ama Kiko? Sokau. So nitachunguza muziki wake. Lakini wacha niwaambie, kama kweli amejitolea, kwa mpole brother. Okay, so kama amejitolea kweli huyo Justina Koikau Kioko, sio Kau, ni dada yako. Unajua anaweza kuwa dada ya Kioko. Justina. So huyo Justina anaitwa 2020. Haya Justina 2020 ni kitambo. Haya Justina. Okay, so huyo Justina nataka nimwambie, mimi nimesema natafuta mdada ambaye nitamuoa, ambaye anapenda Mungu. Kama amejitolea ananipenda, wacha nikueleze. Nataka kumuonya huyo Justina, nimwambie hapa competition iko tight na iko juu. Kwa sababu ukiangalia kwa gospel industry, watu handsome, watu tall,
watu ambao wanafia Mungu, watu ambao wamejituma na wapenda Yesu ni wachache sana. Sasa hapa competition hiyo Justina mumwambie watu wananingangania sana. DM zangu zinalia. Hata marafiki zangu wengine wamezima masimu zao, hata wanajaribu wanaongeleshwa eti muongeleshe ringtone. Yeah, so Justina ajue competition iko tight na tupendelei mtu yoyote. Uimbe 2020, uimbe 2027, uimbe sijui umefanya nini. Wewe Justina Koikau, competition iko tight. Muendelee kuningangania kwa ufalme wa Mungu. Mbarikiwe sana. Asante chama.